shabiki.com nilisikia kutoka Inoro FM. Kwa kweli nilifurahia sana kusikia mimi ni mshindi, na nikakuwa ni kama nimekuwa panic. Hizi pesa nitazitumia kuongezea ngombe zangu na ukulima yangu. Watu wa Kiambu, Ibunguri, Kamba, Itia, Madhanja nawaambia wacheze hii shabiki ni ya ukweli. Mimi ni shabiki. Je, wewe? Hata wewe pia waweza kuwa mmoja wao. Tuma neno join kwa 29063 uwe shabiki. Shabiki.com.